ukurasa huu wa leo wa kumaliza maisha ya shule ya msingi, mnakwenda kuanza ukurasa mwingine kabla ya kuingia kidato cha kwanza. Mnaingia kwenye mazingira mengine tofauti ambayo hamjayazoea, na mazingira hayo ni mazingira ya kuishi na jamii. Mnakwenda kuishi na jamii katika kipindi kifupi wakati mnasubiri kuingia kidato cha kwanza. Kwa sababu ninatambua kwa neema ya Mungu na nilivyokuwa naangalia matokeo yenu, sina wasiwasi darasa lote linakwenda kufaulu na kuingia kidato cha kwanza. Historia inaonyesha katika miaka iliyotajwa hapa, takriban miaka sita, waliofeli ni watoto wanne tu. Mwaka wa kwanza uliotajwa walifaulu wote, ambao ni kwa 18, 19 alifeli mmoja, na alikuwa ni kwanza hakufanya mtihani, sio kwamba alifeli. Mwaka 2021 walifeli wawili, msichana mmoja na mvulana mmoja. Mwaka 2023 wamefeli wawili, nao wote ni wasichana. Manake wengine wote walifaulu. Sasa kama hawa waliweza kufaulu na ndio historia ya shule, nyinyi mna tatizo gani mpaka mfeli? Nani yuko tayari kufeli anyoshe mkono? Wote mtafaulu eh? Jipigieni makofi. Historia ya shule inaonyesha trendi ya ufaulu wa shule hii. Nichukue fursa hii kukupongeza mwalimu mkuu wa shule pamoja na walimu wote kwa historia nzuri ya watoto kufaulu. Kwa mnapomaliza ukurasa huu wa kwanza wa kitabu au chapter zile za mwanzo mwanzo wa kitabu, niwaombe mnapokwenda kwenye jamii katika kipindi mnachosubiri, kasaidieni wazazi wenu katika kufanya shughuli za nyumbani, lakini wakati huo huo mnaendelea na kujisomea, kwa sababu mnakwenda kuanza hatua nyingine. Usifikiri umemaliza la saba maisha yanaishia hapo. Hapana. Sasa unaingia kwenye jamii. Kule kuna mambo mengi, kuna mchanganyiko mwingi. Na hapa wasichana wako wa kutosha kulingana na risala iliyosema, nadhani almost mko 50-50. Lakini kikubwa tunachosema, msiende kuingia katika maisha yasiyofaa. Leo hapa wote tulikuwa tunaona ni warembo. Na kuna wengine wamekuja hapa sio kwamba wamekuja kuangalia au kuhudhuria mahafali. Anaangalia ni binti gani mrembo. Ukitoka hapa nje ya geti ana wewe. Achana na kudanganywa na maisha ya haraka. Nyinyi bado mna safari ndefu katika maisha. Tumieni muda wenu wa miezi kadhaa, kama miezi miwili mitatu kabla mjaingia form 1, kusaidia wazazi na kuendelea kujifunza au kufanya maandalizi ya kuingia kidato cha kwanza. Tuko pamoja? Usiende kufundishwa maisha ambayo si ya maadili ya Kitanzania. Kule ndiko watoto wanaharibika. Wameanzia shule za msingi, lakini ukienda kwenye mabweni ndio kuna matatizo makubwa. Niwaombe sana, kaweni watoto wenye nidhamu kama mlivyofundishwa hapa na mwalimu Kisaka na walimu wenzie, kama wazazi wenu walivyowafundisha. Lengo ni kufikia ndoto yako. Usidanganyike na lolote kwa yule utakayemkuta katika shule ya bweni, kwa wale watakao kwenda shule ya bweni, kwa wale watakao kwenda shule za kutwa. Usidanganyike na lifti zisizo na mpango, usidanganyike na chipsi zisizo na mpango, usidanganyike na kuanza maisha kabla. Utabeba ujauzito, shule itaishia hapo. Utaingia kwenye kulawitiwa kama ni mvulana, maisha yataishia hapo. Jiepusheni na mambo hayo. Jifunzeni kusema hili hapana. Jifunzeni kutoa taarifa kwa yale yanayokuja ambayo hayako kwenye maadili ya Mtanzania. Kila siku unapokwenda nyumbani, mwambie mama, baba, ratiba ya uandikishaji imetajwa. Ni tarehe 11 mwezi huu wa 10, leo tuko tarehe 4, bado siku chache. Mpaka tarehe 20 ni siku za kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Yaani yale madaftari ya mitaa. Sio kile kikadi cha tume ya uchaguzi ya taifa. Wakumbusheni kila siku kujiandikisha ili tuje kuchagua viongozi watakaosimamia haya ninayoyasema,
ikiwa ni pamoja na maendeleo ya shule yenu pale ambapo shule linakuwa na mahitaji. Tukipata mwenyekiti mzuri, tukapata wajumbe wa serikali ya mtaa wazuri, kamati ya shule ikapeleka hoja kwa mwenyekiti, lazima itapokelewa, kwa sababu kule ndiko mahitaji yanakoanzia, kule ndiko serikali inakoanzia, na tunatakiwa kuyaunga mkono. Ili tufanikiwe, lazima watu wajiandikishe. Mwenye umri wa miaka hiyo 18 kwenda juu akajiandikishe kwenye daftari la wakazi. Tuwakumbushe wazazi wetu, tuwakumbushe pia wenye uwezo wachukue fomu kugombea. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.